Naitwa Jafet Mboto Makau, ni mkurugenzi wa Fountain Gate Academy. Fountain Gate Academy ni taasisi ya elimu ambayo inamiliki shule za awali na msingi, lakini vile vile tunamiliki football academy na kituo cha michezo ya watoto pale Dar es Salaam. Shule zetu, taasisi kwa ujumla, ilianza mwaka 2007. Leo tulianza na shule ya kwanza, shule mama pale Tabata Dar es Salaam. Na nia yetu ikawa ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunawafundisha watoto elimu, lakini lazima tuweke na element ya michezo, kwa maana ya talent development. Kwa hiyo imekuwa azma yetu kubwa tangu kuanzishwa kwa shule yetu mwaka 2007. Dream yetu tangu awali ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza talents za watoto, na tumepitia struggles mbalimbali kuhakikisha mpaka kuhakikisha tunafika katika hatua hii. Moja ni kuhakikisha kwamba, nataka niwakumbushe mwaka 2008 tukiwa na vijana wa chini ya miaka 13 pale Dar es Salaam, tulichaguliwa na TFF kuiwakilisha Tanzania nchini Belgium kwenye mashindano makubwa yalikuwa yanafanyika kule Belgium yaki involve vijana wa chini ya miaka 13. Na sisi tulishiriki vizuri kama shule, lakini tukiwakilisha taifa la Tanzania. Na mwaka 2018 huo huo mwezi Septemba tukafungua rasmi kituo chetu, kwa maana ya Football Academy. Na baada ya kufanya screening ya vijana na kwa train kwa karibu miezi kadhaa, tukajiona kwamba tuna uwezo sasa wa kuona timu ya kuweza kushiriki kwenye madaraja ya juu. Baadaye tukaweza kuchukua timu moja ilikuwa inaitwa Kumnyange, ilikuwa inashiriki ligi daraja la pili. Na baada ya kuwa tumeichukua ile timu, tukaweka vijana wetu ambao walikuwa wako kwenye academy na tukaweza kuchanganya na wengine wachache, basi tukaweza kuanza kushiriki ligi daraja la pili mwaka jana. Kwa hiyo kama timu ya ligi daraja la pili rasmi imeanza mwezi July August mwaka jana. Kwa zimebakia siku tano, tulifanya usajili. Tukachukua wachezaji 14 kutoka katika timu yetu ile ya under 20 ambayo tulishaitengeneza ikapata hizo mechi za majaribio na kufanya vizuri. Vile vile iliwahi kwenda kucheza pale kwenye mashindano ya JMK Park pale Dar es Salaam kidogo chekundu. Tulitolewa na JKU kwa penalty. Kwa hiyo watoto walikuwa tayari wako vizuri. Tulichofanya sasa, kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana, tunajaribu kutafuta wachezaji ambao wana experience kutoka hapa hapa Dodoma ambao tunafahamu walicheza timu mbalimbali. Pengine walishindwana na timu, wakawa wamepumzika, wengine waliamua tu kupumzika kwa sababu ya shughuli za changamoto za maisha na masomo. Tuliwatafuta kwa sababu tunawafahamu wana vipaji. Tukawa join na wale watoto 14 na waliweza kutupa matokeo mazuri kwa sababu wao walikuwa tayari wana experience ya daraja la pili wachezaji wale, wengine daraja la kwanza. Kwa hiyo tukatengeneza korabo hiyo, tukaanza kuwa train na moja kwa moja timu ikawa vizuri tayari kwa mashindano. Tukapata mechi za majaribio pre-season, tucheza zaidi ya Gwambina, walitufunga goli moja. Tukaenda kucheza na Lipuli B, wale tulitoka nao sare ya kufungana magoli mawili kwa mawili. Tukapata mechi na Singida United B, walitufunga goli moja. Lakini maboresho tukawa tunaendelea nayo, tukapata mechi na Mtibwa, walitufunga 3-2. Baada ya hapo tukarudi tena Dodoma, tukapata mechi na timu ya Makole Academy, wao tuliwafunga kwa magoli mawili kwa moja. Baadaye tukapata nafasi tena kucheza na Lipuli timu kubwa, tukacheza nao pale Iringa, wakatufunga goli moja kwa bila. Mpaka kufikia hapo timu yetu ikawa tayari iko na ubora wa kucheza ligi daraja la pili. Kwa hiyo ukiangalia trend jinsi tulivyoanza mpaka kufikia hapa ni mafanikio ya muda mfupi sana. Tumeingia katika ligi daraja la pili mpaka tunamaliza mzunguko wa kwanza, sisi tulikuwa tunaongoza kundi na tulikuwa hatujapoteza mchezo hata mmoja. Tulitoka sare 3 na kushinda michezo mitatu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mwanzo wa timu yetu katika ligi daraja la pili. Tukaenda mzunguko wa pili. Mechi ya kwanza tulipoteza pale Songea dhidi ya the Mighty Elephant.
lakini ikatutoa usingizini. Vijana wakajikaza vizuri, tumekwenda Mbarali, tukacheza na Twin Stars, wale tulitoka nao moja moja. Tuliporudi nyumbani, tukazidi kuongeza uimara wa timu yetu. Mechi tuliocheza hapa na Majimaji Rangers, tuliweza kushinda kwa 3-2, baadaye tukakutana na DTB. DTB raundi ya kwanza tuliofunga 3-1 kule kwao, lakini hapa walitulazimisha sare ya moja kwa moja. Kutokana na hali ya uwanja Dodoma hapa ulipokuwa wakati ule umewekwa katika uangalizi, tukaenda kuchezaga nani pale Gairo dhidi ya LAC tukawafunga goli moja kwa bila, na mechi yetu ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya the Mighty Elephants, Mtuvila tuliwafunga goli 6-1. Moja kwa moja timu yetu ikawa imequalify kuingia kwenye finali za 6 bora ligi daraja pili Tanzania bara. Wakati huo timu zetu nyingine ambazo tulikuwa katika kundi C, timu zetu zile katika kundi C zilikuwa zimebakiza mechi moja moja. Mechi hizi zilisimama sababu ya janga la COVID. Paka pale serikali iliporuhusu tena michezo kuendelea, wale wenzetu walimalizia michezo. Tunaona Tukuyu walicheza na DTB mechi yao ya mwisho, na DTB alifanikiwa kumfunga Tukuyu, basi aliungana moja kwa moja na FGA na Isa akawa ndo anaongoza kundi. Tukaenda kwenye finali za 6 bora pale Ruangwa Lindi katika viwanja vya Majaliwa na kile kiwanja kingine cha shule pale ya jina kidogo limenitoka. Tukaendelea na zile finali za 6 bora katika mafanikio. Mechi ya kwanza tumecheza dhidi ya Kitayose, timu ambayo ilikuwa na wachezaji wengi wenye experience, wale tulitoka nao sare ya moja kwa moja. Ukiangalia wachezaji wetu ambao kama nilivyokuambia tuliotoka katika timu yetu ndogo, ingawa dirisha dogo tulifanya maboresho, na wachezaji ambao tulichukua ni wachezaji ambao walishapumzika sangine kwenye mpira, ni vijana ambao walitaka kukata tamaa, sisi tukawarudisha. Mechi ya pili tukacheza dhidi ya Usalama na ilikiongozwa na mheshimu kocha mkuu wa Usalama Rashid Chama. Tukashinda kwa goli moja kwa bila, moja kwa moja tukawa tumequalify kuingia katika nusu finali za 6 bora. Mechi iliyofuata nusu finali tulicheza dhidi ya African Sports ya Tanga ikiwa na kocha Juma Mensa Pondamali, na waheshimu sana hawa, wana historia kubwa katika mpira wa Tanzania, lakini tuliweza kuwachachafia sana na mwisho wa siku tukaenda kwenye matuta, tukashinda matuta penalty 3-1. Tukaingia tena katika hatua ya finali, tunakutana na timu ya Kitayose ambayo tulikuwa nayo katika kundi C. Tulipambana nao vizuri kuliko mwanzo, sababu mwanzo vijana wangu mechi ya kwanza walikuwa na wasiwasi, lakini baada ya kuwajenga kisaikolojia tulicheza vizuri sana mechi ile na tuliweza kushinda kwa goli moja kwa bila, ingawa tulipata bahati mbaya mchezaji wetu mmoja Ryan Chikuni aliweza kuvunjika mguu. Kwa hiyo ni historia fupi ya kituo chetu. Ukiangalia ni timu ambayo tumeichukua kutoka Lekumu Yange na tumekuwa nayo tangu mwezi wa 10 ligi ilipoanza mwaka jana, na huu ni mwezi Julai, na nafikiri Mwenyezi Mungu ametujalia sana kuweza kupata trophy. Kama unavyoona timu yetu ilipata kikombe, mbali na kupanda daraja sisi tulikuwa ndo mabingwa wa ligi daraja pili mwaka huu, na pia vile vile tuliweza kutoa goalkeeper bora, tuliweza kuinadi timu yetu kutokana na jinsi malezi tunalea. Academy yetu ilionekana ni timu bora yenye nidhamu katika mashindano yale, lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu aliweza kunijalia mimi kuwa kocha bora wa mashindano. Timu hii tunapozungumza ina miaka miwili peke yake. Haina umri mkubwa. Imeanza mwaka 2018. Lakini kwa sababu ilianza kwa kufuata misingi ya kuanzisha timu ya mpira, ndio maana leo tunapozungumza 2020 imeweza kuingia kwenye ligi daraja la pili na ikawa bingwa daraja la pili na kwenda kwenye ligi daraja la kwanza. Ni kwa sababu kulikuwa na subira katika taratibu mbalimbali za kufanya hiyo timu iwe ni timu ya mpira. Lakini wakati huo watu wakiwa wanajengwa kuanzia nje ya kiwanja. Na ndio maana leo tunaona Fountain Gate imekuwa bingwa, lakini sio bingwa tu wa mpira, lakini pia imekuwa mabingwa wa nidhamu. Kitu ambacho kinatoa message. Dhana iliyojengeka kwa watu wengi ni kwamba kwa mfano kwenye mashindano kama haya, kwenye levels tofauti, timu ikiwa na ushindi wa nidhamu, mara nyingi nyuma ya pazia watu wanafikiri kwamba ni timu mbovu, timu ambayo haifai. Lakini mimi kama mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilishirikishwa kutoa maoni na ushauri, nilisimamia kwenye misingi hiyo. Watacheza mpira wa vijana,
watatumia vipaji vyao, watalelewa nje ya kiwanja, ndani ya kiwanja, lakini watakuwa na nidhamu ya kutu. Ambayo nidhamu ile itawafanya wafanye kazi yao barabara, vizuri. Kikubwa cha kwanza kabisa ni kwa sababu tulikuwa na determination. Tulikuwa tuko determined kuhakikisha kwamba tunatengeneza vijana ambao watacheza mpira wa kisasa. Na hilo ndo kubwa. Kwa mfano, vijana wetu wengi sio wale ambao walikuwa wamezoea kucheza kwenye ligi mbalimbali. Lakini kupitia mafunzo ambayo tulikuwa tumetoa kwa walimu wetu wazuri ambao tunao, pamoja na kupata mawazo kwa watu wenye uzoefu wa mpira, tukaweza kuyaweka pamoja na kuwawezesha vijana kucheza mpira wa kisasa. Sehemu kubwa ya mafunzo yetu yanafanyika darasani. Tunawafundisha vijana mpira darasani na tunawafundisha vijana mpira uwanjani. Kwa hiyo hivyo vitu viwili vimesaidia sana kuleta mabadiliko na kuweza sisi kucheza mpira wa tofauti na wengine. Lakini cha pili kikubwa sana ni nidhamu. Nidhamu katika kazi yoyote, kitu chochote kile huwezi kufanikiwa kama huwezi kuwa na nidhamu. Tumewafundisha vijana kuwa na nidhamu ndani ya uwanja, tunawafundisha vijana kuwa na nidhamu nje ya uwanja. Tunawafundisha vijana kuwa na nidhamu ya kuheshimu kazi wanayoifanya. Kwa hiyo hicho nacho kimetusaidia sana kuweza kupata mafanikio makubwa katika timu yetu. Cha kwanza huwa tunasikilizana, tunaheshimiana kwamba nikisema jambo sio kama mimi ni captain, mtu yoyote kwamba tumejiunda tabia ya kusikilizana. Kwa mfano kwamba mwana anafanya kitu fulani, ni kitu ambacho mtu anafanya haraka sio mpaka asimamiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefanya mpaka timu yetu iwe na nidhamu kwa sababu tunasikilizana. Kama chama tukiwa ni sehemu ya utawala wa mpira, tumefarijika sana, tumefurahishwa sana kwa sababu Fountain Gate leo hii ni moja kati ya taasisi ambazo zimekuja kuinua kiwango cha mpira wa Dodoma, au kimeleta hamasa kubwa sana katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa chama cha mpira mkoa wa Dodoma tunawapongeza, tumefarijika sana na tumefurahi sana, kwa maana tunaamini kwamba walichokifanya Fountain Gate itakuwa ni mwanzo, lakini na imani kwamba wengine watafuatia. Kwanza wamekuwa ni wasikivu na wamekuwa ni watu ambao wanapokea sana ushauri mara kwa mara kutoka kwenye chama. Na mara nyingi tunapokuwa tunawashauri wamekuwa wakiyafuata na kuyatekeleza yale ambao tumekuwa tukiwashauri, na nina imani leo hii ndio maana tunaimba wimbo mmoja na tumefikia hatua hiyo ambayo tumefikia. Kwa hiyo sisi kama chama bado tupo, tutaendelea kuwepo na tuna imani kabisa kwamba tutakwenda kutoa msaada wa hali na mali kuhakikisha basi timu kwanza inaweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tayari tuna experience nini tumefanya kuweza kuipandisha Dodoma Jiji kwenda ligi kuu. Sisi tutaendelea kuisupport Fountain Gate kwa sababu tunaamini ndani ya Fountain Gate hata chama pia vile vile tuna maslahi na manufaa makubwa sana ambayo tunapata kutoka katika taasisi hii. Tunaendelea kuwapa moyo, na mara nyingi viongozi wa watawala wa kituo hichi wamekuwa karibu sana na chama. Mimi nasema kwamba hiyo kwanza ndio siri ya mafanikio. Kuna mambo matatu ambayo mimi nilijifunza kwa vijana wale. La kwanza ni ule uwezo wa kuamini kwamba ile ni timu, lakini juu yake kuna mamlaka. Kwa wachezaji wale vijana wa Fountain Gate uliwaona kabisa katika kuishi kupita pita sehemu walizokuwa nakula, nilikuwa niweza kwenda mpaka pale na nini. Yaani unaona kabisa wanaishi kama watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Wanaishi kama familia. Tafsiri ambayo inazungumzwa kwenye upande wa mpira ama lugha iliyozoeka kwenye mpira, maana yake una teamwork ya kutosha mno. Kwa walionekana ni watu ambao wanaamini kufanya kazi kwa pamoja. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni watoto au ni vijana ambao walionekana kuwa na kiu na shauku ya kutaka kupata mafanikio. Sasa ili wapate mafanikio ni vijana ambao mara nyingi walikuwa wanakwenda kwa kufuata maelekezo na ratiba walizopangiwa na management ya timu ile, kuanzia benchi la ufunzi pamoja na mkurugenzi wao. Kwa mara nyingi ulikuwa unaona ni watu ambao hawasigani na maelekezo wanayopewa na viongozi wao. Hilo la tatu. La pili. Lakini la tatu ni wachezaji ambao walikuwa wanaonekana kutaka kujifunza. Yaani wana kiu na hamu kutaka kujua.
Sasa ukishakuwa na timu ya namna ile, maana yake ni kwamba kila siku hawa wako kujifunza. Na ndio maana kwenye utangulizi, kwenye introduction nimesema kwamba mpira ni process. Sasa ili process ile ikamilike na iwe na tija, lazima uwe na kikosi cha watu ambao kila leo, kila itwayo leo wanatamani kupata mambo mapya. Na ndio pale linapokuja kuingia swala zima la ufundi. Na pale ndio linapokuja swala zima la benchi la ufundi. Sasa benchi la ufundi likikuta lina watu nyuma yake wanaotaka kuwa na hamu ya kujua, maana yake ni kwamba ile learning process ina take place. Yaani kule kujifunza kunatokea kwa sababu una watu ambao tayari kila leo wanataka kupata mambo mapya. Na kama ndivyo, manake wako tayari kutumika. Unajua timu zetu zina changamoto mtaani, lakini hapa wanapata kila kitu. Au sio? Yaani malezi hapa ni bora, naangasema. Na tunaishi vizuri, walimu wanafanya mazoezi mazuri. Sisi wenyewe wenyewe tunapendana, ushaelewa. Na maana unajikuta hapa paka tunachukua champion, unajua sio kitu kidogo. Unaona kwamba kama enti kwa organize sana, kwamba yani sisi wenyewe tumeshikamana. Kikubwa ambacho kilichofanya mpaka zishinde ni maandalizi. Yaani maandalizi yalikuwa mazuri na tuliingia mapema kambini. Na tukajiandaa vizuri, tukamsikiliza mwalimu, tukafuata programu zake, na yeye alikuwa anasema jitihada mnaweza. Na tukaamini kweli, mwisho wa siku tukajipa imani, na mwisho wa siku tukaweza kweli. Changamoto zilikuwa nyingi, haswa kama ile swala lilotokea la corona ambao limeenda, tumerudi nyumbani, tumeruhusiwa kurudi nyumbani. Atufanye mazoezi yoyote, tupo nyumbani. Kwa hiyo swala ambalo tumerudi tena imekuwa kama tumeanza upya. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo katika swala la corona limeturudisha nyuma kidogo. Mashindano yalikuwa ni magumu kutokana na kama ligi inavyokuwa. Lazima kila mtu anakuwa kajiandaa, mnaelewa, ili kupambania kile ambacho tumewekewa pale. Kiongelea mashindano, kiukweli alikuwa na upinzani mkubwa sana kutokana na kukutana na watu ambao tayari washacheza ligi kuu. Tayari washapitia kwa daraja la kwanza, daraja la pili. Kwa hiyo unakutana na changamoto mbalimbali. Ndio hicho tunachoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanikiwa katika makipa wote wa daraja la pili, nimefanikiwa kuchukua tuzo ya golikipa bora. Mechi ambayo siwezi kuisahau, ile siwezi kuisahau. Na wakati mimi ndo naingia, mwenzangu aliumia, alivunjika mguu. Kwa hiyo mimi nikainuliwa, nikafanya homa pwili, niwezi kuingia. Nilikuwa na hofu na mimi kama nitaumia, lakini nikapiga moyo konde, nikaingia kwa sababu nataka kuipambania timu. Basi nikaingia, na kweli nimeingia, nikapata nafasi, nikasababisha penalti, tukapata tuta. Ndio hilo goli ambalo ndio lilitufanya mpaka tukawa mabingwa. Kupano mechi ilikuwa ni ya kawaida, ila tunahisi labda ilikuwa ni bahati mbaya tu, labda kwa ajali kutokea, ile maana vitu vya uwanjani haviwezi kuepukika. Nachokumbuka mechi ilianza kwa pressure tu, ilikuwa kwa pressure ya juu. Wapinzani wetu walikuwa wanakuja na sisi tunatendi kupeleka mashambulizi. Nahisi ni hicho ambacho nakikumbuka. Ili timu hiyo, timu ya mpira, kuna mambo mengi. Wote tunajua mpira ni vita, wataalamu wanasema football is cold war, ni vita baridi. Na kama ni vita baridi, kuna mahali fulani kunahitajika matumizi makubwa ya nguvu, akili na nguvu. Sasa linapoja swala zima la matumizi ya nguvu, ni mtu aridhie, awe na hiari ya kutaka kutumia mwili wake. Sasa mwalimu atapanga programu yake, lakini sasa anakuja kwako, ule mwili ni kama mashine. Je, mashine iko tayari kutumika? Sasa ukipata wachezaji ambao wako tayari kutumika, shida hakuna. Manake ni kwamba ni kutoa training program, kuelekeza nini kitafanyika. Wao wanachoangalia ni muda, mahali na saa, wakati gani tunatakiwa kufanya nini. Na wakishafika kwenye eneo la tukio, kwenye kiwanja cha mazoezi, manake ni kwamba wanasikiliza maelekezo ya mwalimu. Sasa ukikuta benchi lafu unajua wajibu wake, wachezaji wanajua wajibu wao, management wanajua wajibu wao, kwenye mpira shida hakuna.
Ndio maana mimi kama mimi Kashasha in person huwa naamini hakuna mchezaji ambaye ana nidhamu kama kuna kuwa na utayari na uelewa huo wa mapema kumtengeneza hajue nini kazi yake, ajue nini anachokifanya. Yeye mwenyewe aanze kutambua kwanza faida ya kile anachotaka kukifanya. Akishajua faida yake maana yake muda wote anaishi kwenye matumaini kwamba iko siku nitafanikiwa. Ndio kilichotokea kwa Fountain Gate. Sisi kwa sababu tunaamini kwamba mpira ni taaluma, basi tukaona kwamba kama ni taaluma basi lazima ifundishwe. Na inafundishwa practically na theoretically. Kwa hiyo lazima ifundishwe ili tuweze kupata matokeo ambayo tunayataka. Na hapa tunaingia darasani, tunasoma kuhusu mpira na njia za mpira, mchezaji anatakiwa vipi na andaliwa kuwa professional. Ya, yani hapa tunaandaliwa yani kiakili, kifitness, yani kila kitu. Shanye ndio maana kutata sisi tunapenda kucheza nasema hawa wanafunzi wana wadogo wadogo lakini kwamba mpira au na watoto. Ndio maana kuta kila tunapoingia uwanjani wakisema hawa watoto afasi tuongee nao. Sisi na dozi tunarudi. Unaona? Mahitaji katika academy kwa kweli sio siri. Makau anajitahidi sana. Ndio maana tumeweza kufika hapa. Hata vijana ukiwaoji wenyewe utaona wanavaa smart, wana viatu vya mazoezi, bibs zipo, mipira ipo. Vifaa vyote vinatokea na paka uwanja tunao mzuri kabisa huko pale. Na unajengewa paka vyumba vya kubadilishia bado havijakamilika. Kwa hiyo kwa kweli ni mtu ambaye amejitoa kutaka kuhakikisha ile ndoto yake inatimia. Na ametutafuta watu ambao tuna msukumo wa ndani wa kujituma. Ukiangalia sasa huu muunganiko ndio unaona mafanikio yamekuja ya haraka sana. Ba unajaliwa kuanzia ulalaji wako, jinsi ya kujiandaa kwenye timu, unavyoongea na viongozi na kusikiliza, umeelewa? Vitu kama hivyo kwamba unapodai chochote ambacho kini haki yako, unapata kwa muda mwafaka. Mwaka huu ambao unaisha, azma yetu ilikuwa ni kuhakikisha timu yetu inapanda daraja kuingia daraja la kwanza. Msimu unaokuja azma yetu ni kuhakikisha tunapita tunakwenda ligi kuu. Kwa hiyo tangu tumeanzisha hii timu yetu tulisema mwaka 21 22 tunataka tucheze ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu azma yetu ni kuhakikisha tunapita kwa ajili ya kwenda kucheza ligi kuu. Kikweli ni kitu ambacho mimi mwenyewe natamani kukiona. Na kama Mwenyezi Mungu atajalia na tukafuata vile vinavyoelekeza mwalimu kama tulivyofanya daraja la pili, basi na imani kabisa sisi daraja ligi kuu tutacheza vizuri na mwisho wa siku tutafika malengo. Na pengine labda kwa nini tumeamua kushiriki mashindano ya mpira ya ligi, tunataka tuwape vijana wetu exposure. Unajua tunaweza tukawafundisha huku, lakini kama hawana nafasi ya kwenda kuonyesha practically kile wanachojifunza, basi inaweza yale matokeo tusiyapate. Kwa hiyo tukasema lazima tuwashirikishe kwenye ligi. Tuwashirikisha kwenye ligi ya daraja la pili wamfanya vizuri, ligi daraja la kwanza tunaamini watafanya vizuri na ligi kuu. Ligi kuu ndio ligi kubwa kabisa kwenye Tanzania. Tunataka tuonyeshe, tuisaidie Tanzania kufahamu kwamba inawezekana vijana wadogo wakafundishwa na wakifundishwa vizuri wanaweza wakaleta competition nzuri, wakaleta ushindani mzuri kwenye ligi. Na hivyo itatusaidia kuleta impact kwenye vilabu vingi kabisa vya Tanzania. Kwa hiyo nia yetu ni kuhakikisha vijana wanaenda kucheza ligi kuu ya Tanzania mwaka 21-22. Fountain Gate kwanza ni familia kubwa sana. Dar es Salaam kuna Fountain Gate, Morogoro kuna Fountain Gate na huko Dodoma kuna Fountain Gate. Kwa hiyo tumepokelewa vizuri kwanza, tulianza Dar es Salaam. Tumepokelewa vizuri, shangwe na mashabiki, kaja Morogoro mpaka tumefika hapa shangwe ikawa ni kubwa zaidi. Sisi ni washangiliaji, timu ya kidedea.
Kwa hiyo alichokifanya wale walifanya kizuri ambacho kimegusa hata hisia zetu. Kwa sababu sasa maombi yetu kwamba wanaenda kushiriki ligi ya daraja la pili kuingia daraja la kwanza. Je, inakuwaje? Kwa hiyo mkite wao mpaka wanakuja kutoa kutupa matokeo kwamba wameshinda. Yaani sisi furaha yetu ilikuwa haiwezi kusimulika kikweli. Kama sisi tuliokuwa tunawatia moyo na nyinyi tunawapa tunawafariji fanyeni moja mbili tatu na hivi na hivi na hivi msituangushe na nini? Wamekaza, tumechukua kombe, tumeshinda ubingwa. Kwa hiyo tukaona hapana. Tutaonyeshaje yani heshima yetu kwa wale jamaa? Tukaona hapana, tukajiita tukijiorganize bwana eh kwa kuwapa heshima washikaji. Unaonaje tutoke moja moja tutakapokutana nao ndo hapa. Kwa sababu lengo lilikuwa sio mbani. Lengo ni kwamba tu tufike hata watukute hata gahilo kibaigwa hivi vitu kama hivyo. Tukatoka hapa moja moja. Tukatoka ilikuwa kama saa 11 kasoro dakika 7 hivi. Tukatumeshaondoka hapa. Tukafika mbande pale ilikuwa kama saa 8 dakika 20 hivi. Kwa tutembea kama saa 10 kama na nusu. Kwa tulikuwa tunajisikia poa. Yani tulio mpaka tunarudi. Hakuna mtu aliyekuwa anajisikia uchovu kwa sababu kwanza moyo ulikubali. Nilishakupandisha timu. Lakini jana ni kitu ambacho nakiona katika maisha yangu ni kitu cha kwanza ambao kitu katika siwezi kusahau katika maisha yangu ni historia kubwa ambayo jana imefika yani kwamba shangu lilikuwa kubwa sana hata si wenyewe wachezaji tukitegemea kama itakuwa hivi ni kweli kabisa. Sababu kwanza walitukuta. Yani walitukuta wenyewe kwamba sisi si tuwakuta tusubiri pale ah walitukuta na tulikaa pale kama lisali moja kama na dakika kama 35 hivi. Na wenyewe ndio wanaingia pale. Sisi tumeshakaa vizuri safi. Wakatukuta tuko pale. Dogo mdogo tukaanza kuja huko lakini walifly kwa kweli. Walifarijika mno wengine mpaka walikuwa wanatamani kulia kwa fly yani kwamba da nimeweza kufanya nasa. Yani baada ya wao baada ya sisi tuwashangilie wao. Wao sasa ndio kushangilia sisi kama ndio. Kwenda kuselect kutengeneza mashabiki Tanzania nzima. Tulipokuwa Ruangwa, Fountain Gate ndio timu ambayo ilikuwa na mashabiki wengi kuliko timu nyingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu waliona jinsi ambavyo vijana wanacheza mpira. Waliona discipline inayoonyeshwa na vile vijana. Ukilinganisha na timu zenye majina makubwa, timu zilizokuja na wachezaji very experienced. Kwa hiyo tukajikuta tuna mashabiki wengi sana pale Ruangwa. Lakini hata Dar es Salaam tumepokelewa vizuri. Na mashabiki wengi wametupongeza na kushangilia ushindi wetu. Sasa Dodoma ndo nyumbani. Kwa maana ya kwamba makao makuu ya timu hii yapo Dodoma. Kwa hiyo kitendo kile kiliwafurahisha, timu changa kabisa imeweza kufanya vitu vikubwa na ikapata matokeo na imetusaidia kuendelea kupata washabiki wengi. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba naamini popote ambapo tutakwenda kucheza wakiona mpira wetu basi tutaendelea kupata mashabiki wengi. Watanzania na washabiki wa mpira wanapenda mpira mzuri. Ukicheza mpira mzuri lazima utapata mashabiki. Kwa hiyo tunaona uwezekano wa kutengeneza mashabiki wengi katika siku zijazo. Na labda nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu mbalimbali, watu wa michezo. Waje wafike waone jinsi ambavyo vijana wetu tunavyowatayarisha. Tuna vijana wa chini ya miaka 13, chini ya miaka 15, chini ya miaka 17, chini ya miaka 20 na wote wanafanya mazoezi, wanatayarishwa, wanapata training ya darasani, wanapata training ya uwanjani. Tunaamini uwezekano wa kuona kina Samata wengi ni mkubwa sana katika siku zijazo kupitia kwenye akademi yetu. Kiutaratibu tumejigawanya katika pande mbalimbali. Lakini kwanza kabisa huwa tunachukua vijana ambao wanaonyesha viwango vikubwa au wanaonyesha vipaji vikubwa katika mashindano mbalimbali. Kwa mfano mashindano ya Chipkiz Cup kule Arusha kuna vijana ambao tuliwaona na tukawachukua na tunao kituoni kwa sasa. Lakini pia tuna utaratibu mwingine wa kutoa mafunzo kwa vijana mbalimbali ambao huu zaidi ndio ningependa ni uzungumzie kwamba kuna vijana wanakuja hapa wanapata mafunzo lakini kwa kujilipia. Na kule kulipa sio kwa maana ya kibiashara lakini wanalipa kwa ajili tu ya kuweza kuboresha zaidi huduma zao kipindi wanapokuwa hapa kambini. Kwa hivyo tuna hizo taratibu mbili za kujiendesha na kupata watu kwa ajili ya kituo chetu.
na dhamira yetu kubwa ni kutawanya huduma hii ambayo tunaifanya katika mikoa na maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kwa hivyo tumejaribu kuweka kategori zote. Kwa tunaanzia miaka 5 mpaka 20 kwa upande wa academy, lakini kijana anapokuwa tayari ameiva basi tunampeleka katika senior team yetu ambayo imekuwa mabingwa wa daraja la pili msimu wa 2019-2020. Lakini zaidi ya yote atapata ziara mbalimbali za ndani na nje. Lakini mwisho wa siku hatuachi hivi hivi hawa vijana. Tunajaribu kuwatengenezea mazingira ya kuona ni namna gani wanaweza wakafikia malengo yao kinamna moja au nyingine. Maana anapokuwa kambini hapati tu mafunzo ya mpira, lakini kuna mafunzo mengine ya ujasiriamali, kuna masomo ya darasani kama English course sasa hivi tunawapa ili waweze wenyewe kujielezea wanapokuwa katika jamii. Lakini pia tunajaribu kutazama namna gani tunaweza kuwalink na vituo vikubwa vya ndani na nje ya nchi ili iweze kuwasaidia katika career yao ya mpira. Kikubwa namshukuru Mungu, endelea vizuri kabisa. Na pia napenda kumshukuru mkurugenzi wetu kwa kunipambania kutokea siku ya kwanza mpaka leo. Naendelea vizuri kabisa na imani sitatumia muda mrefu sana, itakuwa vizuri. Napenda kumshukuru meneja Endo na mkurugenzi. Maana mkurugenzi ndio chachu ya ushindi. Kiukweli ni mtu ambaye anajitolea, ni mtu ambaye anasaidia, ni mtu ambaye anasikiliza matatizo yetu kwa kila muda. Na bega kwa bega yupo na sisi. Mara nyingi inakuwa ni matajiri wachache sana kwenye timu ambao anaweza kusafiri na timu. Anaweza ambao akaja yani akawa kuiona timu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatusikiliza sana na anataka sana changamoto zetu azisikilize. Ndio maana mafanikio haya unayaona. Ni mtu mmoja yupo karibu sana na sisi.